So kama ujai jua venye watu ubaiwa, hivi ndio wase ubaiwa. Hii gari imekuja town na hapo hivyo imeanza kudistribute ya watu wa bodaboda do. Ukiangalia vizuri utaona watu wa bodaboda wanafuata hiyo gari wakipewa do through window, which means kuna wase hapo ndani wanawagawia do. Then immediately after that we saw bodaboda guys rising up and doing pro government protest. All of a sudden watu wa bodaboda waka switch sides, wakakuwa side ya gava. Naona. Eh, so saizi ukiangalia watu wananunuliwa na pesa kidogo, because ukiangalia hiyo kwa hiyo gari wezi niambia tu jamaa alikuwa anawapea do mob. Utapata tu ni punch walikuwa wanapewa. But what they didn't know is that they could have stopped the car na wajichukulia hiyo pesa wenyewe. Ambapo hapo wangekuwa na bigger cut, wangejichukulia do mob na pia wangekuwa wame betray their fellow protesters.